Kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Karibuni kwa njia ya msalaba. Kanisa linawakumbuka wa Kristo mateso na kufa kwake. Bwana wetu Yesu Kristo, hasa wakati wa Kwaresima. Njia bora ya kuacha matendo hayo matakatifu ni kusali njia ya msalaba, yani kufikiria vituo 14 vya safari ya mwisho wa Yesu. Alipokuwa msalaba mpaka mahali pa kusulubiwa na kufa kwake. Tuombe. Ee mkombozi wangu Yesu Kristo, kwa mapendo makuu ulikwenda njia ya msalaba kusudi unikomboe. Mimi lakini nimesahau mapendo yako, nimekutia uchungu kwa dhambi zangu na ubaridi wangu. Sasa ninachifuta nikikumbuka matezo yako. Ninataka kupewa rehema zote zilizotolewa kwa mamlaka ya kanisa kwa sala hii ya njia ya msalaba. Yesu nisaidie nikufuate katika njia ya matezo yako kwa ibada kama Bikira Maria mama yako. Kituo cha kwanza, Yesu anahukumiwa afe. Bwana Yesu Kristo, tunakuabudu, tunakuheshimu. Tukumbuke kuwa Yesu alipokwisha piwa na kutiwa miiba kichwani, alihukumiwa na Pilato afe msalabani, ichapo hakuwa na kosa lolote. Yesu alihukumiwa bila sababu kwa ajili ya mateso makuu uliyoyaona. Utuhurumie siku utakapokuja kuwahukumu wazima na wafu. Yesu, bila dhambi hata moja unahukumiwa kufa. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo ufanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitie katika kishawishi, walakini tutokee maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana uturumie. Bwana uturumie. Roho za waumini marehemu pumzike kwa amani.
tunakushukuru kwa kuwa umewakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu. Yesu anakubali kuelemewa na msalaba kwa ajili ya wokovu wa watu. Ndivyo anavyonifundisha moyo wa sadaka, moyo wa kujitolea na kujisahau kwa ajili ya wengine. Yesu wangu mkarimu, mimi pia ninao msalaba wangu. Jirani zangu, mwenzangu wa ndoa, watoto, wazazi wangu, kazi zangu, joto, baridi, njaa, kiu, vishawishi, magonjwa na matatizo mengine ya maisha. Wajibu wangu kwa Mungu, kwa umma na kwa kanisa. Haya yote ni msalaba. Unipe ukarimu Yesu, niyapokee bila kunung'unika na kuyabeba vema. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako Tukuzwe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kama mwanzo na sasa na siku zote. Bwana utuhurumie. Amen. Roho za waamini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Kuru, kwa kuwa umetukomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu. Amina. Yesu amedhoofika sana, anaanguka chini, kisha anasimama, anaendelea na safari ya ukombozi. Yesu uliyeanguka chini ya msalaba kwa ajili ya udhaifu, ukasimama tena, usiniache katika tamaa nianguke dhambini, bali nisimame mara moja nikufuate. Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamee makosa yetu kama tunavyowasamea na sisi waliotukosea, usitie katika kishawishi, wala tuokoe maafuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Yesu mzao tumbaraka mbarikiwa, Maria mtakatifu mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Atukuzwe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo, sasa na siku zote. Amina. Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Roho za waumini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Amina. Kituo cha nne. Yesu anakutana na mama yake. Yesu tunakuabudu, tunakushukuru. Wote wawili, mama na mwanawe,
wanaumia sana moyoni kwa ajili ya dhambi zangu. Ee Yesu mwana wa Maria, unitilie moyoni mwangu upendo na ibada kwa Bikira Maria. Unijalie na ulinzi wake. Nisitende dhambi tena. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku. Utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea. Usitutie katika kishawishi. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria mtakatifu mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuze Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana utuhurumie. Roho za waumini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Amina. Tano, Simoni wa Kirene anamsaidia Yesu. Ee Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru kwa kuwa umewakomboa watu msalaba. Na usifu ukarimu wa Simoni wa Kirene. Ee Bwana, unijalie ukarimu kama huo. Niitikie nami wito wa kusaidia kuchukua msalaba. Nitoe zaka na michango yote ya uenezaji wa injili. Nijitolee mimi mwenyewe katika kazi ya maendeleo ya dini. Uwajalie vijana wengi wito wa upadri, waweze kuchukua msalaba pamoja nao kwa ajili ya wokovu wa dunia. Uwaimarishe viongozi wa dini, ustawishe mioyoni mwa waumini wote mwamko wa utume. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu. Utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea. Usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, mwanzo na sasa. E Bwana utuhurumie. Roho za waamini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Amen. Thank you.
Kituo cha sita. Veronica anapangusa uso wake. Kituo cha sita. Veronica anapangusa uso wa Yesu. Ee Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru. Mama huyu ni kinyume kabisa cha Pilato. Veronica anajua analopaswa kutenda na analitenda bila kujali macho na maneno ya makundi ya watu waovu. Jalie ushupavu na ujasiri wake wa kutenda mema ili roho yangu pambwe na cha wako. Baba yetu liye mbinguni, kuwa mwakomba watu kwa msalaba wako mtakatifu. Vita venye kunikwaza na kunirudisha dhambini. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ufalme wako ufike. Utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku. Utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea. Usitutie katika kishawishi, bali lakini utuokoe. Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe. Umebarikiwa kuliko wanawake wote. Mzao tumbo lako amebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele na milele. Ee Bwana utuhurumie. Ee Bwana utuhurumie. Roho za waamini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Amen. Cha nane. Na mama wanamlilia Yesu. Ee Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru. Kwa kuwa umewakomboa watu kwa msalaba wako, mtakatifu. Asanteni sana akina mama kwa moyo wenu wa huruma.
Ee Yesu uliyetulizwa na wanawake, unipe moyo wa kuheshimu akina mama wote. Uwaite na wasichana wengi Malia, umejaa neema, Bwana yunawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria mtakatifu mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu, amina. Tena milele, amina. Ee Bwana utuhurumie. Roho za waamini wapate rehema kwa Mungu. Wapumzike kwa amani. Amina. Kuabudu kuna kushukuru. Nizidi kudofika kwa mateso, unaanguka mara ya tatu, upate kunistahilia neema ya kuitisha mwili wangu na kusulubisha, licha ya kuepuka nafasi za dhambi. Mara nyingi mno ninajipofisha kwa kufanya mno starehe, anasa na tafrija. Ee Yesu mwema, nisaidie kuufuata mfano wa Mtakatifu Paulo. Niutuze mwili wangu na kutumikisha, ili nipate siku moja tunzo mbinguni. Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria mtakatifu mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote ya milele. Amina. Ee Bwana utuhurumie. Ee Bwana utuhurumie. Roho za waumini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Amina. Anavuliwa. Ee Yesu kuabudu tuna wakuwa ume anamisa mara mwege matuto yake aliwa kese kwa mbumaya. Ee Yesu unayavumilia matuto makali sayo,
upate kufundisha kuugua kwa nguvu moyoni mwangu urafiki mbaya, au kitu kingine chochote kile kinachoharibu urafiki wa Mungu. Hata ikupasa kutoa sadaka kubwa. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni, utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usirudie katika kishawishi, kwa lakini utuokoe maovuni. Amina. Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Ee Bwana utuhurumie. Roho za waumini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Amina. Moja. Yesu anasulubiwa msalabani. Hey Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru kwa kuwa mtukomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu. Hey Yesu uliyepigiliwa misumari msalabani, na kukutolea akili na ustashi wangu, vifunge pamoja na miguu yako, nipate kuwaza, kusema na kutenda siku zote yale tu yaliyo lingana na utukufu wa msalaba wako mtakatifu. Ee Yesu, mimi ni mfungwa wako, nisaidie kuimarisha kifungo hicho kwa sala, sakramenti na fadhila za Kristo. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni, utusamehe mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, bali utuokoe maovuni. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wangu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Atukuzwe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote. Ee Bwana utuhurumie. Ee Bwana utuhurumie. Roho za waumini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Kituo cha 12. Yesu anakufa msalabani. Hey Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru kwa kuwa mtakatifu mtakatifu. Hey Yesu, kwa ajili ya dhambi zangu, nichukie dhambi, nisiishi kamwe katika dhambi. Nifahamu kwamba nilibobatizwa kwa jina lako. Nilibatizwa katika mauti yako ili utu wangu wa kale usulubishwe nao. Mwili wa dhambi uangamizwe, nisitumike tena dhambi. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako
utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, wala tunikope. Salamu Maria, amen. Barikiwa wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria mtakatifu wa Mungu, ombea sisi watakatifu sasa na kwetu. Amina. Atukuzwe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama na sasa na siku zote. Amina. Ee Bwana utuhurumie. Ee Bwana utuhurumie. Roho za waamini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Amina. Kituo cha 13. Yesu anashushwa msalabani. Ee Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru kwa kuwa umewakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu. Ee Yesu uliyeshushwa msalabani baada ya kufa, unijalie nidumu katika maisha ya kujitoa sadaka mpaka siku ya kufa kwangu. Nielewe na kukubali kwamba baada tu ya kufa ndio mwisho wa vita na mashindano ya Kikristo. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamea na sisi waliotukosea, utusikie katika kishawishi, walakini utuokoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Atukuze Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama na siku zote na milele. Ee Bwana utuhurumie. Ee Bwana utuhurumie. Roho za waamini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Amina. Yesu anazikwa kaburini. Yesu tunakuabudu, tunakushukuru watu kwa msalaba wako mtakatifu. Yesu ulizikwa kaburini ukafufuka siku ya tatu. Mimi pia nilizikwa pamoja nawe kwa njia ya upatizo. Katika mauti yako, kwa vile wewe ulifufuka katika wafu, kwa njia ya utukufu wa Baba, unichalie nami nifufuke, yaani nishike mwenendo mpya, mwenendo wa uzima wa neema. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamea na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, walakini utuokoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu,
utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo, sasa na siku zote za milele. Amina. E Bwana utuhurumie. E Bwana utuhurumie. Roho za waumini wapate rehema, kwa Mungu wapumzike kwa amani. Amina. Yesu wangu, kwa uchungu wote uliona juu ya msalaba, na kwa kuzimia kwako kwa ukali wa mateso, unichalie nguvu ya kufumilia kwa moyo taabu zote, sasa na saa ya kuzimia kwangu. Nawe Maria mamangu, kwa uchungu wote ambao moyo wako umejaa ulipomwona mwanao mpenzi kuinama kichwa na kuzimia, unifadhili nife kifo chema. Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Tuko karibu katika kipindi hiki. Katika kipindi hiki tuko karibu na kumaliza kipindi cha Kwaresma. Na katika kipindi hiki cha siku 40, Mama Kanisa anatuelimisha, anatuelekeza kwenye njia ya Mwokozi wetu Yesu Kristo. Katika kipindi hiki tunazingatia mambo manne muhimu: kusali, kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, ni wakati wa kutembea na Mwenyezi Mungu na kuelewa njia zake Mwenyezi Mungu kama inavyostahili. Ni kipindi cha toba, ni kipindi cha kuomba msamaha. Kama binadamu tuna udhaifu wetu, na kila mmoja wetu ana unyonge wake. Tunahitaji msaada wa Muumba, wa Mwokozi wetu, ili tuweze kujikokota, tuweze kuamuka na kufuata njia ya Mwokozi wetu Yesu Kristo. Na kama vile Kristo pia alilemewa, akaanguka mara tatu katika safari hii, hata sisi binadamu tunaanguka, na inastahili ili tuweze kuamuka na kufunga safari. Jambo la tatu ni kipindi cha kufunga, ili tuweze kuacha yale yaliyo maofu, yale yaliyo ya shetani, ili tuweze kuacha mabaya na kutenda mazuri, kupenda matakatifu. Na jambo la nne ni kipindi cha kuwasaidia maskini. Tunapochinyima, tunapojali ndugu zetu, kwa hivyo ni kipindi cha kujali ndugu zetu, kuwapenda, kuwashughulikia chinzi tunavyojishughulikia. Kwa hivyo tuombe katika ibada ya njia msalaba, ili kila mmoja wetu aweze kuzingatia mambo haya manne, aweze kuwa mtu wa sala kila wakati, aweze kuwa mtu wa kuomba msamaha, waweze kuwa mtu wa kujinyima, mtu wa kufunga, na waweze ni kuwa mtu ambaye unachali wengine, unapenda wengine, unashughulikia wengine.
ili tunapokaribia kipindi cha Krismo Fuka, na watakia yaliyo matukufu, yaliyo ya baraka, yaliyo ya neema, yaliyo yake Mwenyezi Mungu, tunapojifunza kutoka kwa Kristo ambaye ni mwalimu wetu mkuu. Tumsifu Yesu Kristo. Na jambo la pili, ningependa kuwapongeza na kuwashukuru TV ya Capuchin kwa kazi nzuri wanafanya. Wanawajibika kueneza habari njema kwa njia ya televisheni. Kwa hivyo tunapongeza kwa hiyo kipachi, ili Mwenyezi Mungu azidi kuangazia wema wake na kuwabariki. Na wale ambao wanawajibika katika jukumu hilo, Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki na baraka tele tele. Parokia Mtakatifu Tadeo Nyamiyobo. Kwa hivyo kesho watatusaidia, na wale ambao hawatakuwa na nafasi ya kuhudhuria wataweza kujiunga nasi kwa njia ya televisheni. Kwa hivyo tunawapongeza, na Mwenyezi Mungu azidi kuangazia wema wake na mbariki. Sijui kama Father Vincent una jambo la kuongea. Msifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Na kila wakati Mungu ni mwema. Tuna furaha kubwa kama Captain TV kujiunga na nyinyi tena. Sio mara ya kwanza kuwa hapa katika parokia hii ya Mtakatifu Andrea Kakua Sunega. Nadhani tulikuja wakati ule mlifungua kanisa hii, na tunapahati tena kuja kwa sababu mmeamua kuzaa watoto, na sisi tunabudi kuwasaidia kutunza watoto. Si ni vizuri? Kwa hivyo pongezi sana Papa Paroko kwa kazi njema unayoifanya hapa. Kesho kama ulivyosema, tutajiunga na nyinyi kule St. Andrew. Sio St. Andrew, inaitwa St. what? Yes, tutakuwa huko kesho ili kuinjilisha pamoja na nyinyi. Asanteni sana, Mungu awabariki. Na muendelee kutazama Caption TV, runinga ambayo mnaipenda. Si ni kweli? Mungu awabariki. Makofi, makofi kwao, makofi kwao, makofi kwao. Sadaka. Ile sadaka ya kusaidia maskini. Wimbo unaostahili, unaofaa. Watu wote tutoe, njoni watu wote tutoe, njoni tutoe sadaka, njoni tutoe And I also say to you that you are Peter, and on this rock I will build my church, and the gates of Hades shall not prevail against it. The Christians of St. Thaddeus Nyamiyobo Catholic Parish invite you to the opening and consecration of their parish on Saturday, 16th of March this year. This momentous event will be presided over by His Lordship Bishop Joseph Mairura Okemwa, the Bishop of the Catholic Diocese of Kisii, starting from 10 a.m. This historical celebration will be brought to you live on Capuchin TV and its social media platforms. Come all and see what the Lord has done. Keep watching Capuchin TV, your Catholic identity channel.
Este mes quiero contarles una historia que es un reflejo de la iglesia de hoy. Es la historia de un testimonio de fe poco conocido. Visitando un campo de refugiados en Lesbos, un hombre me dijo: Padre, yo soy musulmán. Mi mujer era cristiana. Llegaron los terroristas a nuestro país, nos miraron y nos preguntaron nuestra religión. Vieron a mi mujer con el crucifijo y le dijeron que lo tirara al suelo. Ella no lo hizo y la degollaron delante de mí. Histórico. Y sé que él no tenía rencor. Se centraba en el ejemplo de amor de su mujer. Un amor a Cristo que la llevó a aceptar y ser leal hasta la muerte. Hermanos, hermanas, siempre habrá mártires entre nosotros. Es la señal de que vamos por el camino correcto. Una persona que sabe me decía que hay más mártires hoy que al inicio del cristianismo. El coraje de los mártires, el testimonio de los mártires es una bendición para todos. Oremos para que quienes en diversas partes del mundo arriesgan su vida por el Evangelio, contagien a la iglesia su valentía, su impulso misionero. Y abiertos a la gracia del martirio. Na tukiembrace hii TV ya Kapchin, tutaweza kufikia watu wengi huko na wataweza kumfahamu Kristo na injili itaweza kuenea. Mara nyingi wakipeperusha ujumbe wao, huwa kuna namba hapo chini pia wameandika. Hiyo namba, tuma chochote kile uko nacho, hautumii mtu, unatuma ili kazi ya Mungu ifikie wale wengine ambapo hawajaweza kumjua Kristo. Kwa mfano, wakati wa corona, wametusaidia sana. Saa hii mahali naishi kwa muda mfupi niko Voi, mahali masisa wetu wakizeeka wanaishi. Na kila Jumapili, hata tumeenda misa, tumemaliza misa, saa ine hivi, Jumapili unasikia, tuweke Kapchin TV, tuweke, tunataka kuona leo wanasoma misa wapi. Kwa hivyo katika hiyo hali, wanaweza pia kwa mafundisho, mahubiri yenye yanapeperushwa hapo, inaendelea pia kuwajenga kiroho. Kwa hivyo wakati tunachangia ni kwa ajili ya uenezaji wa injili. Kwa hivyo nawaalika wote pia tuwaweze kwa support ili mahali hatuwezi tukafika kwa mguu, wao watatusaidia kumfikia Kristo mahali walipo. Asante sana Kapchin, asanteni sana.
siku inasongwa.